Habari yako mtazamaji wa Haiba TV, karibu sana kwenye kipindi chako cha Pakachani. Kipindi ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali ya asili ikiwemo vyakula vya asili lakini pia viungo vyetu vya asili. Na leo hii tupo maeneo ya Kizimbani, nimekutana na mtembeza watalii anaitwa ndugu Ramadan. Yeye atakuja kutuelezea kwa undani kabisa juu ya kiungo kinachoitwa vanilla. Mtazamaji wa Haiba TV, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tuje kwanza moja kwa moja mazungumzo yetu mimi na Mr. Ramadan. Mtazamaji wa Haiba TV, kama nilivyokuambia awali, kuwa leo hii tupo maeneo ya Kizimbani na tupo na Mr. Ramadan. Yeye ataweza kutuambia majina yake kiukamilifu. Tuambie. Kwa jina naitwa Ramadan Ali Mohamed, ni mkazi wa Kizimbani ambapo nipo kwenye eneo hili la shamba la spice na pia najihusisha kwamba kwa masuala ya tour guide. Naam, huyo ndo Mr. Ramadan. Hebu twende moja kwa moja kwenye kiungo chetu ambacho leo hii tunakwenda kukizungumzia. Tunazungumzia kiungo cha vanilla. Hebu tuambie, vanilla ni nini? Vanilla ni kiungo ambacho kinatumika kwenye matumizi ya kawaida, na vanilla ni spice ambayo inatambulikana ulimwenguni vanilla ni nini. Na kwa kawaida vanilla ni spice ambayo ipo sana imebezi kwenye masuala ya matumizi ya kawaida kwenye kusala kupikia na kutumia kama kwa ajili ya test ya vyakula vyetu. Vanilla kwa kawaida watu wengi wanajua vanilla ni spice ambayo imetoka Komoro, Madagascar, na wanajua hivyo kutokana na umaarufu wa ile eneo. Ndio maana wanasema kutoka Komoro, Madagascar. Lakini unapoingia in deep zaidi, vanilla ni spice ambayo imetoka Mexico. Origin yake kutoka Mexico, ambayo imeletwa na mpeleleza ambaye anaitwa Christopher Colombo. Huyo ni mpeleleza ambaye alioleta vanilla Zanzibar. Na ukizungumzia vanilla kwa Zanzibar, ni spice ambayo ina matumizi mengi na pia vile ni spice ambayo maarufu kwa Zanzibar, kwa sababu unapozungumzia Zanzibar ni eneo la spice, na ndio maana kwamba tuna spice design tofauti kama vanilla. Kwa kawaida vanilla haikufika Kizimbani moja kwa moja. Kuna eneo ilifikia, baada ya hapo ndio ikaanza kusambaa Zanzibar nzima. Kawaida vanilla ukitaka kuiandaa kupanda ina maandalizi yake special ukitoa na spice zingine zote, kwa sababu vanilla inataka uiandae sehemu yenye ubaridi, lakini sio ubaridi uliokuwa mzito kwa kufanya kwamba ule ubaridi mpaka mmea ukashindwa kusurvive. Lakini pia vanilla ni mmea ambao unaotambaa, si mti moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kupanda vanilla kuna maandalizi ikiwemo sehemu yenye ubaridi ya mwanzo. Ya pili, inatakiwa upande chini ya mti ili upate kupata support ya kuendelea kukua. Kwa sababu unaweza kupanda vanilla bila kuwekea support yoyote, kwa hiyo ni sawa na bure. Hutopata vanilla kwa sababu vanilla ni mmea ambao unahitaji msaada kupitia mmea mwingine. Na pia vile vile inategemea na mti wenyewe. Kwenye wakati wa upandaji haira, yani siruksa au haisaidii utopopanda kwenye mchungwa, kwenye labda mnazi au mfenesi, kwa sababu ipo miti maalum. Kwa mfano kuna miti ambayo kwa Zanzibar tunaita mijengaua, ni miti maarufu sana Zanzibar ipo hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya kuzalishia vanilla. Sawa eh? Na kuna miti mingine ambayo inaitwa mbono. Wingi wa watu kutoka Tanganyika wanaijua hiyo miti design gani. Lakini hiyo inatumika kwa ajili ya kusaidia vanilla na pilipili manga, kwa sababu ni mmea ambao unaotambaa, na pia vile vile unapopanda kwenye mchungwa, kwa unamaanisha baada ya muda ule mchungwa unaenda kufa, kwa sababu mchungwa hauna maji ya kutosha kufanya msaada ili mvanilla uendelee kuishi. Na ndio maana kwamba tumepanda kwenye mijengaua na pamoja hiyo miti ambayo inaitwa mibono, kwa sababu ina maji ya kutosha na inasaidia ule mmea kukua vizuri. Kwa kawaida vanilla ubaridi ni lazima, kwa sababu ni mmea ambao hautaki jua sana. La mwanzo. La pili, unapopanda mvanila hata kama chini pana unyevu, unalazimika kila wakati umwagilie maji. Kwa ndo maana kwamba unahitaji sehemu yenye ubaridi na matunzo ya kutosha ili mvanila uendelee kuishi. Kwa sababu unapopanda baadhi ya mti, kwa mfano mdalasini, utahudumia kwa kutia maji, lakini sio kama vanila. Kwa sababu vanila ni spice ambayo yenye shida kuzalisha, ndio maana kwamba hata bei yake iko very expensive. Kwa kawaida mvanila unapopanda kuanzia leo inatakiwa usubiri ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu ndio linakuja yanaanza kutoka maua ya vanila.